C'è una Malisa, quindi pongo la cuglia nella Nature Doggo Milo. Doggo Milo. Ehi, Alicia Dogo Milo. E buona Europa, Alicia Dogo Milo. Awa Chocho mi porto piace, Awa Chocho Zekina. Uè, madonna, sono mamma, ma io sono. Campan Kmimba, io mi nego fumfum shkagi, acciana leo. Arakati za kimziki, mi zonzalini rasi. Ah, io quale sia mbari sa. Zanda! Kwa tufutiga nkati ya sigilaza na sigiliziza. Bako, mziki. Nacho mbanda niliyependa kutoka kunyaga Milo mapema. Wala sikuamini kama ungevunja upendo. Nilikuthamini leo umejali skendo. Eti mama inaitwa bange, hiyo inaitwa msokoto. Inaitwa bange marufuku kwa watoto, ina kilevi kikali kushinda na waya mseto. Kazi inaitwa mwana kijacho, inaitwa Dogo Milo. Nasikika kwa mara ya kwanza kupitia Bongo na kuja TBS FM. Story hii ni ya ukweli sana, inaitwa mama kijacho tu. Tunamaliza kwenye bongo anakuja na anaitwa Dogo Milo. Dogo Milo. Yeah, Milo ipi? Mlo wa chakula? Hapana, hapana. Milo maana yake Milo boy. Milo boy. Yeah. Ulishe kujiita Milo boy ile. Milo boy, na sasa Milo boy kwa anaita mjomba wangu. So ni hivyo ingeingia kwenye muziki kwa sababu anjiita Dogo Milo, sababu Milo boy kwa yendani na muziki ambao mimi naimba. Ukajiita Dogo mzee wakati utakuwa naye. Unatuona sisi tuna ndevu. Yeah. Hata mimi utakuwa na ndevu hapo utajiita tena Dogo utakuwa mzee. Nitatoa Dogo nitaacha mimi. Ah. Yeah. Sawa, kumbo na akili kidogo. Tuambie mwanangu, tukia hapa ni zipi? Tukia Mbagala rangi tatu. Rangi tatu? Yeah. Sawa. Kuna mtu, kuna watu wengi ukija Dar es Salaam wanajua labda kienda Mbagala atakuta rangi ziko tatu kweli. Ah, sawa. Ni nani? Ah, okay. Je, kuulizia maana Mbagala rangi tatu ilitokana nini? Hapana, sijui. Wala utaki kujua. Ah, nijiwe, nishajua rangi tatu na basi, nishajua wapo. I don't know mamzi. Kazi gani ambayo umesogeza hapa? Mama kijacho. Mama kijacho. Yeah. Kwa maana kwamba shimiji yetu ana ujauzito. Sio shimiji yetu, hiyo idea ilikuja baada ya rafiki yangu kukimbiwa na mkewe ambaye alikuwa ni mjamzito. Mm. Ndio nikaipata hiyo idea. Yaani mwanamke pamoja na kwamba ana ujauzito, alimkimbia mshikaji. Yeah. Na ikoje hiyo? Huyo mshikaji alikuwa ile school unajua. Mm. So, chuo, si ndio? Hapana. Shule ya form 4. Unajua. Shamba yaani kampa mtu mimba. Yeye mwenyewe yuko form 4 mshikaji. Achana na demu. Demu asome. Mshikaji ambaye kampa mimba demu. Mm. Yuko form 4. Demu anasome. Demu asome. Demu asome. Sawa hiyo. Sasa demu baada ya kuangalia mshikaji anajua huyu mwanafunzi hizi akanilisha mimi akanifanya chochote. Mm. Acha nikatafute ambao wenye hela zao. Wewe unaona kweli sawa hiyo. Ah. Sio sawa lakini ndo hivi. Yeah. Jamani mwanafunzi, demu sio mwanafunzi. Yeah. Ndio ikuwa demu akamatwa sasa. Sababu demu demu ndo kamfanyisha mapenzi mwanafunzi. Yeah, lakini kwa kukimbia kwake yeye, mm, akumaanisha kwamba eti anaogopa ni mwanafunzi. Mm. Hapana. Kwa sababu dogo alikuwa yuko shule, kwa hiyo demu akawa anachojiuliza yeye kwamba nitakula nini, mm, nitavaa nini, ingaliko huyu mtu hana kazi yoyote kwa sasa. Vumbi tupu. Yeah, ndo balamba alikuwa anawaza yeye hapo. Jamaa akaamsha dude. Yeah, kasepa. Baada ya mtoto kujifungua na nini? Ndio hivyo, yeye kasikia tu juu bwana mtu fulani na demu lakini hajui atampatia wapi. Yupo mkoa fulani lakini jinsi ya kumpata kwake ndo yuko issue. Yuko mkoa gani? Tunasaidia. Kwa hiyo ni true story. Ni true story, yeye ni mwanamke. Kwa mwanamke yuko Tabora. Yuko Tabora, mshikaji yuko hivi Dar es Salaam. Kwa mshikaji anashindwa kujua aende wapi. Hawezi akajua fanya. Ikakupa faida wewe, ikakupa faida ya kuzama studio na kutengeneza ngoma inaitwa Mama Kijacho. Yeah, na wewe mwenyewe nilofanya mwenye idea yake mwenye akanipa hela kwa sababu alijua nimemgusia yeye mada. Ala? Yeah. Ila studio alinipa yeye nikaifanya ngoma. Na video. Na nimetoa video lakini ila video kunipa yeye nilitoa mimi mwenyewe. Sawa. Yeah. Producer nani? Producer Side mtu hatari. Side mtu hatari. Noma sana. Kazi inaitwa Mama Kijacho, inaitwa Dogo Milo. Nasikika kwa mara ya kwanza kupitia Bongo anakuja TBS FM. Story hii ni ya ukweli sana, inaitwa Mama Kijacho. Tunaisikiliza baadaye, narudi pia kwa ajili ya story zaidi, kujua mipango ambayo ipo kwa ajili ya kusupport hii kazi. Naitwa Twingi Mogoa. Oh mama penja waite sasa. Eti mama, nioneshe mnavyochezaga mchezo wa uswas. Oh mama unachezaje mchezo? Oh jamani nioneshe mnavyochezaga mchezo wa uswas. Weka. Dada unachezaje mchezo wa uswas? Jamani chezesha miguu, ichanganya miguu, ichezesha miguu, ichanganya we mipodo chezesha miguu, ichanganya miguu, ichezesha miguu, ichanganya. Eti mama kijacho. Ludi Milo naso. Mama kijacho, ludi Milo naso. Eti mama kijacho mama.
Sawa, kazi imesikika. Mama Kijacho inamzungumzia demo ambaye alipata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito akaona da mchizi mwenyewe anasoma kama vipi mimi ni sempe zetu Tabora, si ndio? Sababu hapa nitapauka au sio bana? Na ukweli usopingika angepauka au unasemaje? Eh, ni kweli kabisa. Kwa hiyo unaona sawa mchizi. Eh, jamaa kabanje. Ukaona wewe unaona sawa. Ah, kwa alivyoamua yeye mwenyewe kidogo naweza kaona sawa kwa sababu kutegemea naweza mtoto akazaliwa afu akakosa matunzo. Sawa. Pango koje pia wa kuisogeza kazi mbali zaidi hapa. Ndio kama hivyo unaona nimeleta hapa radio. Najua kidogo kishapigwa kama hivyo watu wakaanza naweza kaisikia na wakaanza kunifuatilia kidogo. Nikawa nimeongeza jina pia. Sawa. Ndiyo. Kwenye ku upload huko mtandaoni. Ipo YouTube ya video na audio yake. Kwa jina unaweza kaandika Dogo Milo, FB Milo Talent na Instagram Dogo Milo hivyo. Kwenye video kuna nini cha ajabu? Kwenye video cha ajabu? Sijakiona lakini ni yale matendo ambayo nimeangalia hapa kwamba jamani mwanafunzi kwamba inaonesha live kwamba mtu fulani alikuwa hivi akaanza hivi kwa hiyo kwa mwanafunzi chanzo cha kumkimbia ni unaielewa video yenyewe ukiangalia kifupi. Yeah. Inaeleweka. Inaeleweka chanzo nini? Sawa. Hamna usumbufu wote ambao uliupata kipindi unaandaa video hiyo? Ah, usumbufu nimeupata. Kwa sababu tatizo la kupata madensa hapo ndo ilikuwa kazi. Kwa sababu kila densa anamfuata naye na show sijui mkoa fulani, na show mkoa fulani. Kwa hiyo nikawa nashindwa jinsi ya kuwapata. Kwa hiyo nikamwambia nichukue watu ambao nawajua mtaani tu. Tuwafundishe tu. Tuwafundishe style mbili tatu wacheze. Basi video ikatoka. Lakini sio mbaya kuharibu, imetoka fresh. Au vipi? Yeah. Labda mimi najua anayetafuta madensa ni director. Director ndio anatafuta madensa lakini kwa sisi ujue ndo kwanza underground. Kwa hiyo wenyewe tu tunakuwa tunajiongeza sababu meneja yenyewe nimekuja kumpata baada ya ngoma tayari ishafanyika video kila kitu. Okay. Kwa hiyo kuhangaika ni mahangaika mimi mwenyewe na producer wangu ambaye ni Adam Sony. Huyu hapa. Hapana, huyo ni director wangu. Na shoot video. Huyo hapana, huyu Adam Sony ni producer na ni director pia. Okay. Anapiga mwenyewe hizo nyimbo na anashoot. Kwa hiyo nyimbo walipeleka kwa siri tukapiga video akashoot mwenyewe na nyimbo zangu zingine na nimpigia yeye Adam Sony. Sawa. Okay, na wale ambao wamesikia kazi yako kwa mara ya kwanza, kipi ambacho unaweza kuwaambia? Ah, mimi naweza kuambia support ujue ni mashabiki siku zote. Yeah. Kwa kama wamesikia ngoma basi najua wanaweza kaifuatilia. Okay. Wakaniongezea jina kifupi mtu fulani anafanya kitu fulani kwa hiyo anahitaji support. Kwa wote ambao wananisikia kidogo mwenye uwezo wake kama ataweza kuni support katika muziki wangu ni yote sawa. Sawa. Wanakupataje ambao wana uwezo wa kusupport? Naweza nikawataje namba zangu za simu. Okay. 0785906304. Yeah. Wanapata moja kwa moja hisi. Moja kwa moja. Sawa mzee baba, mwanangu, asante pia mzee kwa kufika. Yeah, yeah. Siku yote ambayo una chochote pia. Ndio. Usikose kufika hapa. Ni nyumbani. Sawa, ina. Takio kwenye njema mzee. Poa. Awe producer dance. Ya chamchumbaya.